Habari, karibu Carol's Kitchen na leo nawaletea recipe simple sana jinsi ya kupika mbaazi za nazi. Hizo ni mbaazi mbichi nimechemsha na zikiiva utachukua kitunguu na utaweka. Baada hapo utaweka carrot, utaweka hoho na veggies zozote unazotaka, lakini mimi nimetumia hizo. Baada ya hapo basi utavipika kama dakika 5 na visiive sana, ili basi zile harufu na testi zibaki pale pale. Na baada ya hapo ukishajiridhisha utaanza kuweka nyanya. Hakikisha umeweka nyanya sio nyingi sana. Na baada ya hapo utatia chumvi na utakoroga na utatia maji kidogo ili uache nyanya zako ziweze kuiva. Baada ya hapo nyanya zako zikisha kuiva kama hivyo, basi utakoroga na utaweza kuweka labda paprika ama curry powder, lakini mimi sijataka spices kwa sababu nilikuwa nataka nisikie harufu ya nazi. Mbaazi zangu kama hivyo, nimetumia mbaazi za rangi rangi, lakini ukipata za kijani pia ni sawa. Ukishaweka kama hivyo, basi utachukua tui la kwanza jepesi na utaweka. Baada hapo utaacha ama unaweza kublend nazi yako na utumie tui moja tu. Baada hapo utapika mbaazi zako mpaka ziweze kuwa na rojo, na hakikisha uachie mwiko, unakoroga koroga kidogo ili nazi yako isikate. Kama hivyo mnavyoona mbaazi zetu ziko tayari, tamu sana. Unaweza kulia mahamri, unaweza kulia chapati, unaweza kulia wali, unaweza kulia pia ugali. Baada hapo ziko vizuri kabisa, zinanukia na testi yake ni nzuri sana. Niwaage na msisahau kusubscribe. Kwaherini.